Hiyo hiyo kufuata sisi tumekupromise. Hiyo tumekuahidi. Ataleta mtu. Alete. Ataleta. Alete kama mimi pato namna hii. Unajua nitafanya kaikae ndio kaikae pia. Hapana. Utataka kuona mtu kwanza ndio wende, wende unaenda wapi? Unachelewa. Chelewa kuletea kuhumu. Sasa mimi kijana mdogo. Nimuone. Lakini ni wakora nilikwambia. Ni wakora namna gani? Sasa hivi wakora. Na hata hiyo wakora tumeshampatia suluhisho hapo. Wewe. Tunataka tuingie hapa stand kiza tukufike mtu safi. Unajua sasa ubaya anatafuta Nairobi. Wazee waelewana. Anaba Nairobi hao hawezi kukaa hapa. Mimi namwambia hata tuko tayari kuchukua leave pale kazini. Wiki tatu hakuna kazi. Tuingie hapa tuanzie hiyo stand kiza tukienda yote mpaka Kakamega. Huko ndani kwa shopping center. Tuingie mpaka kwa manyumba za watu. Ikishindikana tuongee na machifu, watupatie list ya watu wamelea watoto vizuri. Lazima itafanyika. Ifanyike. Lakini huyu amenikataza. Amenikataza huyu. Nani huyu? Alafu kuna nini baalabu hapana ni kama hana bii. Anasema ile wakati atajipanga ata nini juu sisi tuko tu.